unafaa kama hiyo wanaita dhambi ya nini? Makusudi. So umeshajua kwamba kulewa ni dhambi na walevi hawataingia mbinguni. Sisi tuliwasomea kwamba mlevi aanze kujililia mwenyewe. Mlevi aanze kufaa kilio. Kwa sababu wengine wanaambia hakuna Biblia basi inakataza mtu asikunywe. Wewe kunywa. Sawa, hakuna shida, kunywa. Lakini Biblia yenyewe pia imekwambia ujililie mwenyewe. Basi utaenda wapi? Utaishia nafasi ya kilio zaidi. Uanze fanya stage ya kilio. Kule kutakuwa kilio na kusaga meno. Anakuambia acha, ni franga zangu. Sawa, ni franga zako, lakini anza kuzifanyia kilio. Asa baada ya kujua kweli, ukifanya dhambi ya makusudi, haiwezekane tena kwako kufanyiwa maombi ya toba. Manake Yesu hata kufa mara ya pili juu yako. Si tu pèches volontairement, tu sais que voler c'est péché. Kuiba ni dhambi. Na kameme hii telefoni mimi naona huyo aliacha piko iko anareve ngani itie kumfunga. Napata kizi yangu leo. Naona mtu anaiba mkanisa. Tulikuwa siku moja celebration kama ni senke, telefoni ya kodo ilikuwa kunani kukibodi hapa, ikakuwa imekosekana, tunaipigia inapiga. Après tunakuta soit tete soit hors périmètre soit volé par les femmes. Haiko tena. Ilinyakuliwa. Kuna mwizi alibeba. Na ikaenda mpaka leo. Aliiba wapi? Mkanisa. Kuko watu wengine hawana msamaha. Mpaka wanaenda motoni. Watapata malipizi kule moto. Tuache dhambi za makusudi. Usizini unayua kama niseme kitu hapo. Ayetu unaweza yua kama kuzini ni dhambi, unaifanya ama utakatifu. Mzinifu anaambia, baba unisaidie huyu bwana kwa wangu, na huyu na kaka anasema unisaidie huyu mwanamke kwa wangu. Ulishazini. Wewe ni mzinzi. Unafanya dhambi ya makusudi, unataka kuileta ama utakatifu ya Mungu. Hiyo haikubaliwi. Hii haifanyi nini? Haikubalike. Mtu akiolewa umefungwa kwa bwana yako mpaka kifo itawafanya nini? Itawatenga. Hakuna divorce na hakuna talaka. Kiswahili nasema talaka, divorce. Hakuna divorce, hakuna kuachana mpaka kifo ifanye nini? Watenga. Ambieni wale wanaojilemaria kwamba ni wazinifu, wakikufa wanaenda motoni. Lazima waache zile ndoa. Waache wale wanawake. Waache wale wanawake. Waache kusudi waende wapi? Mbinguni. Maandiko nasema ukiolewa na mpagani ulikubali kukaa naye, ukae naye mpaka mwisho ya kifo. Lakini kama ukichagua kama nie wote mlikuwa wapagani, mnakusudi kuachana kwa sababu mmeujua kweli, muachane. Biblia imeshaweka vitu yote sawa. Ndio. Sisi ndio tunajivuruga kwa sababu hatuna neno. Ndio maana nakuta udada aliolewa ngambo kule, anaachana huyu kaka alioa kule Bukavu. Niliwaambia hapa kaka mtumishi mmoja alioa Bukavu, akafika Goma akakamata mwanamke mwingine anakia tubu. Nikamwambia mimi nakia tubu. Wote wamefika hapa Goma. Sasa mimi nataka nitengeneze na Mungu basi. Huyu wa pili mimi nampenda sana. Basi ule wa kwanza alikuwa ananivuruga. Ulikivuruga chako ni chako, siku yenye atakufa ndio utakuwa libre. Na ule una kanisa hatuna poligami. Tuko na ibada, tuko na ndoa ya monogami. Ni ibada ni ndoa ya mume na mke moja hadi kifo.
Ukiwa ulifanya namna hii, lazima utengeneze wale wanawake, wale wanaume, lazima wote na wapiga vipasi kwa ajili ya Bwana. Hapo ndio utaenda mbinguni.